السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني وهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Baada ya kusikia ambaye alikuwa shekhe wa wilaya ambaye ndio shekhe wa Abdurrahman, kusikia maneno machache na akatusisitiza wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, yani kukuwa tushikamane na kamba Mwenyezi Mungu wala tusigombane, tusifarikiane, na akatuambia aljamaatu rahma wal furqatu adhab, tukiwa wamoja itakuwa ni rahma Mwenyezi Mungu, na tukiteta tukipambanukana itakuwa ni adhabu. Baadaye tukapata kaimu wa shekhe wa mkoa, naye mashallah alituokoa naye kwa khutba alitoa iliyokuwa mzuri, iliyokuwa na mifano. Aliingiza mahali ambapo kwamba ikaingia hatukudhania, kwa vile namna alivyoitoa, alivyotumia uslubi wa kila sampuli, ikawa khutba imekuwa tamu na hataki amalize. Kisha tukazungumziwa na al-akh al-ustadh Abdullah Shabi, naye akazungumza kwa uchache kwa sababu ni mara kwanza, na kuna labda watu hapa wajua kule kwetu wa maulidi saa 4:30 watu washakwenda kulala. Huku kawaida usiku wa ni mtana, mtana wa ni usiku. Sasa saa 9 badeka ngapi? 19. Saa 9 si ya usiku, ya mtana, ya mchana yani. Ndio huku Tanzania. Kwetu ya usiku, huku ya mchana. Na akatufafanulia kidogo kwa kuwa namna gani ya dalili ama huja ya kusoma maulidi. Akatolea dalili ambayo kwamba kwa nini maulidi yakasomwa na kwa nini maulidi yakasherekewa, na akatuambia kwa kuwa si huja ikiwa jambo halikufanywa na mtume, wengine kilifanya likawa ni halifai. Akapiga mfano wa Qur'ani, kwa sababu ukiwa wewe hutaki bid'a basi huwezi kuishi katika dunia, kwa sababu lazima tukubali katika dunia kuna bid'a za kidunia na kuna bid'a za kidini, zote ziko. Mambo mingi tumeyazua ya kidunia na mambo mingi tumeyazua ya kidini, na ni bid'a. Bid'a huwezi kuishi wewe, lazima tukubali bid'a, tupende tukatae. Na bid'a ya kwanza ni kuweko Chato. Kata mtume kwa Chato hakuna, mpaka ndo Maka na Madina na Iraqi na Misri. Ukishakukaa Chato wewe, ushakukaa Chato uko ndani ya bid'a tu wewe. Umesikia? Ukitaka kusafiri utakupanda gari bid'a. Wakati mtume kwa kuna magari, ilikuwa kuna nini? Punda, farasi, ngamia. Ushataka bid'a tu wewe. Ukitaka bid'a nyingine wewe mwenyewe pia ni bid'a. Wakati mtume pia alikuwa huko wewe. Alikuwa Magro Maulidi wakati mtume alikuwa hakuna, ndio bid'a. Na wakati mtume alikuwa na hata kwa na bid'a pia. Uondoke duniani. Na lolote unalofanya ni bid'a. Ukishakufunga safari kwenda Maka ukiwa na pasipoti ni bid'a. Wakati mtume alikuwa kuna pasipoti. Ukipanda ndege bid'a. Utakwenda haji wewe, zingia ngamia, zingia farasi, zingia punda, zingia jahazi. Hasa hizo bid'a utaziepuka vipi? Wewe umeshika simu nao nini? Wakati mtume alikuwa kuna simu. Basi utafanya nini jamaa? Ukichukua mswahafu, ule mswahafu ni bid'a. Wakati mtume alikuwa hakuna mswahafu. Tumwambia alikusanya Qur'ani ni Sayyidina Abubakar. Wakati wa mtume Qur'ani ilikuwa katika vitambara, katika mifupa, katika mbao, lakini hakuna mswahafu wakati wa mtume.
aloandika mswafu wa kwanza ni Sidna Uthmani. Sidna Bakar alikusanya zile Qur'ani, wakusanya tena zikatiwa fataha. Na ukisoma mswafu wetu, ndani ya mswafu pia kuna bid'a. Zile fataha ni bid'a, zile zitone ni bid'a. Wakati Mtume ilikuwa kiandikwa Qur'ani, hakutui fataha, hakutui zitone. Sallallahu alayhi. Ilikuwa hakuna Sheikh. Ndio watu wakatatizika katika suratul Fatiha walipofika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sasa ile nasta'in wakasema na 70 ama na 90. Makisikutoa vitoni itakuwa na 90 ama na 70. Sasa zote hizo ni katika nini? Bid'a. Ukitaka bid'a ya msikiti. Msikiti tumeweka maiki bid'a. Tumeweka mazulia bid'a. Tumeweka ni mfereji bid'a. Sasa hizo bid'a utazepuka vipi wewe? Kwa kila kitu ni bid'a. Hizo unazokula wewe wakati Mtume alikuwa ziko. Kwa hivyo nazo pia nini? Bid'a. Si huja kwa kitu kama hakuna wakati wa Mtume, wakati weko ndio bid'a. Si huja kabisa. Ile inaitwa bid'atun dhalala. Bid'a yenye kupoteza. Sasa ikiwa bid'a yapoteza ndio haifai. Je, ikiwa bid'a yaongoza kullu bid'atin dhalala. Yani kullu bid'atin dhalalatin dhalala. Kila bid'a ya kupoteza ndio imepotea. Wa kullu dhalalatin fi an-nar. Sasa wao waichukua hii ni kullu al-kulliya, yani kullu bid'a. Sheikh utakulu bid'a basi utamaliza vitu vyote dunia mzima itakuwa bid'a yani. Si kullu wana mtu kullu kulliya kila kitu bid'a. Kullu bid'atin dhalala. Alikwambia kullu bid'atin fi an-nar. Alikwambia kullu bid'atin dhalala. Na kawaida ile kullu siku zote haimalizi maneno. Kila kullu lazima ibakishi. Kila kullu. Katika Qur'an tunasikia wale watu wa Hud wanasema tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Tudammiru kulla shay'in, umeangamiza kila kitu ile upepo. Hakuangamiza kila kitu bwana. Majumba hakuangamia, miti hakuangamia, hayawani hakuangamia. Walioangamia ni binadamu tu. Bwana tudammiru kulla shay'in. Si kulla shay'in. Zitote kuangamia bwana. Nabii Khidri na Nabii Musa akaambia nini? Yakhudhu kulla safinatin. Achukua kila jahazi. Ilikuwa ina maana gani ya Nabii Musa kuitoboa jahazi na ule mfalme achukua jahazi zote? Ampata kazi kutoboa jahazi ya watu tu. Si ule chukua jahazi zote, basi ile penge ilichukua tu. Hivi Khidr atakafanya jambo la ujinga, ampasua jahazi na ule kuchukua jahazi zote? Yakhudhu kulla safinatin salihah. Achukua jahazi iliyokuwa mzima. Ile wakati Ibrahim alimwambia wajala ala kulli jabalin minuna. Tuwe kwamba hiyo kullu ndani ya Qur'ani kwa si kullu al-kulliyya ndani ya Qur'ani. Wajala ala kulli jabalin minhunna juz'a. Jahadia kila jabali kifungu. Majabali hivi Nabii Ibrahim alipochinja wale wanyama wanne, akachukua ile nyama, akaamba ala kulli jabali, majabali yote duniani aliyapata wapi? Bado sema wingi ni majabali 10. Wangesema majabali 4. Sasa mbona nimekuwa la kulli jabalin? Kwa hivyo pia nayo itakuwa sasa nini? Ala kulli jabali, majabali yote. Kwa hiyo tusichukueni hadithi kwa mafhumi yetu. Alimamu Nawawi akwambia hii ni ni'amun khususa minha. Hii ni ni'am lakini ina takhsis. Kwa sababu bid'a ina takhsis. Al-Imam Shafi akwambia bid'a imegawanyika vigawanyo viwili. Al-muhdathatu imegawanyika vigawanyo viwili. Ma wafaqa sunna wa sharia ma khalafa sunna. Kila lilo khalifu sunna basi hilo ni bid'a, lakini kila lilofikiana na sunna hilo ni sharia. Hata Ibn Taymiyyah katika Majmu'ul Fatawa pia sema kuna bid'a iliyokuwa mzuri na kuna bid'a iliyokuwa mbaya. Bid'a zote bid'a zote Mtume mbona kukubali neno lako bid'a zote? Alisemaje? Man sanna fil islami sunnatan hasana. Kisha hadithi nyingine wa man sanna fil islami sunnatan sayya. Mtume kuna hadithi asema man sanna fil islam, mwenye kuweka sanna, kuweka sunna fil islam sunnatan hasana, akaweka sunna mzuri, falahu ajruha wa ajru man amila
min ba'dihi min ghairi an yanqusa min ujuri, yani ukika sunna mzuri utapata thawabu na kila alofanya lile jambo atapata thawabu. Kisha kamba umasanna fil islami sunnatan sayyi'a. Hasa muona mtume amegawanya bid'a. Hivi wewe umeifahamu bid'a zaidi kumshinda Imam Shafi? Imam Shafi kwamba bid'a, mtume kwamba bid'a ziko mbili, man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, mwenye kuweka katika Uislamu sunna iliyokuwa mbaya, akaweka bid'a iliyokuwa mbaya, falahu wizruha wa wizru man amila ba'da, wewe utapata madhambi na mwenye fanya. Kwa hiyo mtume amegawanya, kuna bid'a nzuri na kuna bid'a mbaya. Na wengine kina Izzuddin bin Abdul Salam wakwambia bid'a yenyewe yagawanyika vigawanyo vitano. Kuna bid'atun wajiba, kuna bid'atun muharrama, kuna bid'atun manduba, kuna bid'atun mubaha, kuna bid'atun makruha. Zote ziko. Kuna bid'a ambayo kwamba ni wajibu. Wajua bid'a wajib? Nani atakataa bid'a wajib? Kuna lazima ufanye bid'a. Hii ni kusoma madarasa, ni bid'atun wajiba. Kusoma masomo ya madrasa ni bid'atun wajiba. Kusoma nahwu ni lazima. Kusoma usulul fiqh ni lazima, kwa sababu ndio utajua Qur'ani. Kwa madarisi ni bid'a. Sasa nyinyi mtuambia ni bid'a maulidi wakati mtume hakuna, na nyizi madrasa wakati mtume zilikuweko bid'a. Huyo anakuambia bid'a, amekwenda kusoma nje, amekuja na shahada, cheti, certificate, amekuja kutoka nacho nje. Kama nimesoma wapi? Soma Madinatul Munawwara. Tuambie Sayyidina Bakari apata shahada gani? Alisoma wapi? Amefanya mtihani huko amepasi. Sayyidina Abu Hurairah kwa namba ngapi katika mtihani? Asibia. Faslu na class. Ula ibtidaiya, thani ibtidaiya, thalitha mutawassita, surabia mutamassika, sujubutanini, zote hizo. Thanawia, thulathia, rubaia, zote hizo. Wakati mtume zilikuwa zipi? Zilikuweko. Wao tufanya musabaqatul Qur'an, mashindano ya Qur'an. Je, wakati mtume kulifanya musabaka, watu walishindana Qur'an, wao afanye bid'a si bid'a? Sasa kwa bid'atun wajiba, bid'a wajiba ni lazima kusoma hujja. Hiyo ndio nini? Bid'atun wajiba. Kisha kuna bid'atun manduba, bid'a ambayo kwamba ni sunna, kama ile aliyofanya Saidna Umar, akakusanya watu waswali tarawih kwa jamaa. Mtume aliweka jamaa tarawih kisha akaondosha. Saidna Umar akairudisha tena Saidna Umar mwenyewe amekakuswali tarawih kwa jamaa. Nyinyi hamutaki bid'a. Wakati mtume tarawih iliondosha, mbona uswali tarawih tena usoma kwa juzu ya bid'a nyingine hiyo? Wakati mtume kusoma juzu, wakati mtume ilikuwa hakuna juzu shekhe. Wakati mtume kisoma raka kwanza soma Bakara, raka pili Ali Imran, raka tatu sura kwa sura, raka tatu suratul Nisa, raka nne suratul Maida, raka tano suratul An'am, hiyo raka sita suratul Arafi, raka saba upijwa Anfali na Tauba. Haya, mbona nyinyi mswali soma kwa juzu moja? Hiyo juzu moja pia bid'a. Kwa hiyo utakamfanya nini? Mkitaka sunna ni kusoma suratul Baqara raka mzima. Yani wewe usome suratul Baqara, yani raka moja usome suratul Baqara, ndio sunna hiyo. Utaswali hivyo. Tena wana ile 7 au 20 huleta kunuti saa mzima. Tuambie mtume alileta lini? 7:20 akaleta dua. Tena akaleta dua nyingine ambazo haziko kazi Qur'ani wala hadithi. Ni bid'a si bid'a? Ndani ya swala tarawih wautia bid'a. Basi nakwamo kama tahto. Sayyidina Umar akaweka tarawih kisha akasema ni'matul bid'atu hadhihi. Ni'matul bid'atu, neema ya bid'a ni hini. Ile tarawih ni neema ya bid'a. Mbona nyinyi huiswali tarawih na nyinyi mtaka bid'a? Tena kuna nini? Bid'atul mubaha. Bid'atul mubaha ni kula zakula zizuri. Hizi zakula zetu wakati mtume zilikuwa ziko hizi. Wakati mtume kuliliwa mbazi, kuliliwa sambusa, zote bid'a hizo. Ukila sambusa bid'a, mtume akula sambusa.
Soma mtume kula zakula gani, ule zile za kula za mtume. Ukiongeza zakula zenu hizi sima kata mtume kuna sima, kwa hivyo zakula pia itakuwa ni bid'a. Hasa hiyo inaitwa ni bid'atu mubaha. Bid'atu makruha ni kuja kupamba kitu, mkapamba mswahafu ama ukapamba msikiti, hiyo ndio nini? Bid'atun makruha. Kisha kufanya ile bid'atun muharrama ni kufanya jambo ambalo kwamba laingia katika haram. Leo mwaka huu Saudia wametoa fatwa kwa kuwa watu wafaa kusherehekea Christmas. Kumesherekewa, kumenuliwa maua, vita tena vimeuzwa kwa jamaa kusherehekea Christmas, wamsherehekea Nabii Isa. Wamesema yafaa Christmas na ameuza vitu, lakini kumsherehekea Bwana Muhammad haifai tu. Huyu mtume amefanya nini lakini? Huyu mtume amefanya nini? Hata hawataki kumsherehekea, hawataki kumsifu. Kwa sasa tusidanganyene tuomba kulu bid'ati dhalala wa kulu dhalala. Jishekhe tunataka ujue hiyo kulu si kulu, kulli ni kulu ambayo kwamba yakubali kulu bid'atin. Hiyo bid'atin kwani ka bid'atin si bid'ain, ika bid'atin makehini. Sasa wanazuoni wameielewa, wewe ndio hukuielewa. Lakini mtume sema hadithi za wapingaji ni mbili tu, hawana hadithi tatu. Hadithi ya kwanza kulu bid'atin dalala wa kulu dalala fi nar. Hadithi ya pili man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min fa huwa radun. Man ahdatha, mwenye kuzua, fi amrina hadha, katika jambo letu hili, ma laysa minhu, si katika hiyo, fa huwa radun, tarudishwa. Hatuende. Man ahdatha ni jami yoyote, mwenye kuzua, fi amrina, katika dini yetu, katika sharia yetu, ma laysa minhu. Hapa tushatoka watu wa maulidi ambao kwamba haliko katika dini. Je, liko katika dini? Sasa tunasema kimantiki, ndio ilmu mantiki. Sika mantiki nini? Huenda kitu na kinyume chake. Man ahdatha, mwenye kuzua, fi amrina, katika jambo letu, hadha ma laysa minhu, ambao kwamba sio katika hilo, fa warad. Je, fa in kana minhu fala yarad. Bas jambo lake ni ikiwa jambo latoka katika Uislamu, liko ndani ya Uislamu. Je, maulidi yako katika Uislamu ama hakuna? Tutambia lakini maulidi hakuna. Mtume akusoma. Mtume akusoma maulidi vipi? Bataka asome vipi ya maulidi? Mmempangia asome vipi? Hivi mtume aketi, mimi nimezaliwa Jumatatu tarehe 12, mimi nimefanya utaka hivyo? Mimi nakuzaa birthday mtu hufanyiwa ama ujifanyia? Hufanyiwa. Basi mtume tumefanyia maulidi. Yeye mtume akifanya ile maulidi, akifunga kila Jumatatu, akifunga kila Jumatatu, mtume kwa kifunga. Akauza kwa nini kufunga Jumatatu? Akasema ndio siku nilozaliwa. Na sisi tusoma maulidi ndio siku nilozaliwa. Akasema ndio siku kwamba ndio tumilizwa, ndio siku tuteremshwa Qur'an. Basi bwana mtume amefunga, mbona nyinyi mfungi? Swala zuri. Mtume amesherehekea maulidi kwa kufunga. Mbona nyinyi mfungi? Masala mafupi tu. Nyinyi fungeni, sitakula pilau. Ama kuna vita tena? Nyinyi fanya nini? Sisi tutatenda tule pilau. Kwa nini kula pilau? Qur'ani yenyewe kama huwezi fanya nini? Fa fidyatun tu'amu miskin. Kama huwezi toa fidia ya kulisha nani? Maskini. Na si wale kula pilau maskini si maskini. Kwa hivyo sisi tutatenda tule pilau na nyinyi endeleeni kufunga tu. Na mtu yote anaifunga Jumatatu akiwa ni Ansari, ikiwa sinani, anamsherehekea mtume tu, kwa sababu kufunga Jumatatu ni siku alozaliwa mtume. Alimamu Suyuti akasema kwa sababu mtume kufunga Jumatatu aonesha ataka mtume asherekewe, afurahiwe. Ile kufunga ni katika furaha. Ama unajua kama kufunga ni furaha? Takutoa dalili kwa kufunga ni furaha. Mtume alipofika Madina aliona wale Mayahudi wakifunga. Akauliza mbona mwafunga? Akasema leo twafunga Ashura. Twafunga nini? Kwa nini mkafunga Ashura? Ndio siku aliokolewa Nabii Musa. Je, ni furaha si furaha? Na siku aliongamizwa nani? Firauni. Kwa hiyo Mayahudi wafurahi kwa Nabii Musa ameokolewa, ndio wafunga. Na yule mwenye funga Jumatatu afurahi kwa mtume amezaliwa, na siku aliongamizwa Firauni. Ile kwa adui yake Nabii Musa ameangamizwa, imekuwa sasa ni furaha.
Kwa hivyo ile furaha, miongoni mwa furaha ni kufunga, miongoni mwa furaha ni kutoa sadaka. Kwa hivyo lazima tutahadhari, dini yetu ni dini ya sawa. Kisha wenye kusoma maulidi na wasosoma maulidi wengi ni wapi? Madrasa zenye kukubali maulidi na madrasa zenye kukataa maulidi nyingi zipi? Walimu wa maulidi na walimu wasiokuwa maulidi wengi wapi? Walosoma kwenye walimu wa maulidi na walosoma kwa maulidi wasiokuwa na maulidi wengi ni wapi? Wanazuoni nani? Tutukweni tupime mizani Fanya nini? Tupime mizani wanazuoni wetu, mashekhe zetu. Hapo ndo tutajua hili jambo kwa kuwa lafa. Kisha Abdullah ibn Mas'ud asema kullu ma ra'a almuslimuna hasanan fa huwa inda Allah hasan. Wa kullu ma ra'a almuslimuna qabiha fa inda Allah qabih. Yani kila jambo ambalo Waislamu waliona nzuri basi kwa Mwenyezi Mungu ni nzuri. Na kila jambo ambalo kwamba Waislamu waliona ni baya basi kwa Mwenyezi Mungu pia ni baya. Maana ukisema bid'a itabidi siku nyingine ukiinua mguu utampa pia bid'a, usiinue mguu bid'a ya hiko hiyo. Ndio mmoja alimwalika mtu mwenye kupinga maulidi, alimwalika nyumbani kwake maulidi. Baada maulidi akatoa chakula. Akaanza akatoa chakula, akasoma maulidi. Yule bwana akakata, apinga. Akatoa chakula, pilau, soda, kana nini. Kisha mwisho akaleta pombe le. Akabana hili la hili alifaa. Basi kumbe le yafaa. Mbona watu umenyamaza? Pilau umeipija, soda umezipija, wali umeula, wakati pombe usema alifai. Maana yake ile mwingine afanya nini? Lakini pombe halifai. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaykum assalam.